Biyamano gero Peter na roboti kuruwa sechin seme cha senchira yowe kiranu. Kevin Onderi muralito kuruwa sen seme ya South Mugirango. Nere nigago tumanya igoro ya wasae abuba umerana sen semo ya nyabigina. Umerana numurai Obert Jason asegeti kia nyabigina. Kusipara nkukua nera mangana ye finance bill 2024. Oi gaba sabu na barabwo ni goba lire ida gucia kurubukana gucakera sense miyo ya nyabigina koika as sub county ya nyamarambe asomurembe wasawata na barabwo tibali gucu gutugwa magega asengencho yokurubukana kwa mirelia e finance bill 2024 iyo ekinetie bango a 70 binge magega gosekinyume na matarajiabo Kevin Nerobati Abasai meye wodi ya Bogetenga yego toke mea South Mugirango niko batwa rukume na litukuria lero amonomura yobo Obed Jason agwasibanya rukwa na rigore finance bill yega tangoro ku mogo Obed umara ibu abasai kurunya bigena ntua ldaka small meeting tokoli ya mangana finance bill ye vere yale tromo chano monene Kenya we do bill twali gere to karawe to water mostly as youths not only as youths, not as our body, and the country at large. Naoromo, we are mkaji huku. We as the Gen Z's, we are tired. Kwa kuambia gava, enye amtufanyi fiti. We are so tired bana. Gen Z tunaumia huku chini. Wego, habasaya umbanya na kugikiria. Ngana sikio mbunge buwe nseme yu musike Silvanus. Sana. Lakini vile nilipita online kidogo, nikaona oo maru unasema Gen Z sisi ni watoto. Siku bambika sana, tulikasirika sana. Tunajaribu kutetea kesho yetu, lakini kuna watu wengine wanatu drag nyuma. Hakuna venye wa MP anaenda na vote yes na hata hatuja aku tu consult. Sisi hata hatujaelewa. Sasa hivi vitu zimepanda, shule tunapigiwa simu eti rent imepandishwa na sisi tuko hapa bana hatujui. Ona umara yito usoro. Nomo za yole tutakota mono. Even the Ivao Korage, the Ivao, we've seen in the Ivao Sumua. I want to hear an ass story, Gaiga, or at the Volkiara. We are the voice, we are the votes. We are saying reject the bill, reject and reject. Abasaya umbanya na kuwariga ni avande, na litukulia nkionga umbanya na kutuwa rukurobeka na kumorembe, kuruwase ege ti Kenya bigena, weika imeanya marambe. Lakini sisi kama youth, kesho nisiku yetu. Tutangangana vile utafanya, tuone haki yetu imetetewa. We are calling out tomorrow because we had scheduled the day tomorrow for demonstration, peaceful ones. Ondeo kuimo kikende yeo sikechi kama ondeguwezi. Even the police tunawatetea because we are all this together. Mwa za kumoka moja hako miyokia wa ando say anything. It's a very peaceful demonstration. We want our voice to be heard. Let the government hear us. Wai karanze, we have a sit down if it must be. Ama if the finance bill has to be scrapped, every rules to go on ZP, they draft a new thing from the views of the people. So tomorrow we are out, South Mugirango, we are out, Notore Nyamarambe, Nyabigena, everywhere we are in. Mambitoso Wakatwenzi, we reject. We reject! Glory Retire TV Kurwase, a word ya Bogetenga. Kitana Kevin Onderi.